Na mtazamaji, Kenya inatarajia kupokea shehena ya kwanza ya chanjo za COVID-19 mwezi huu wa Februari, huku watu wengine wawili wakifariki kutokana na virusi vya corona. Haya yanajiri huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akizindua kampeni ya kutoa damu mwezi huu. Kenya inatarajia shehena ya dozi milioni 4.2 za chanjo ya corona. Afrika Kusini ilikuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupokea chanjo hizo za COVID-19, ingawa nchi hiyo kwa sasa imesitisha kwa muda kutumia chanjo ya AstraZeneca baada ya utafiti kubaini kuwa chanjo hiyo inatoa usalama wa chini sana dhidi ya aina ya ugonjwa wa COVID-19 uliopatikana Afrika Kusini. Wizara ya afya hapa nchini ikisema kuwa chanjo hiyo bado haijatumika humu nchini, kwa hivyo ni mapema mno kufanya uamuzi. Kesi tatu za msimbojani mpya wa corona ulionakiliwa huko Afrika Kusini tayari zimeripotiwa humu nchini. We have received indicative allocation of what you are going to get from the COVAX facility. That is 4,176,000 doses of the Oxford AstraZeneca vaccine. Kwenye takwimu za hivi punde za corona, Kenya imenakili maambukizi mapya 173, ikifikisha jumla ya maambukizi kuwa 102,221, vifo viwili vikinakiliwa leo. Waziri wa afya Mutahi Kagwe akionya Wakenya dhidi ya kulegeza kamba katika kutekeleza kanuni za COVID-19. And the president ably told us that you are at your point of weakness when you think that everything is now gone. That is your biggest point of weakness. Haya yamejiri huku kampeni ya kutoa damu itakayoendelea kwa siku 6 ikizinduliwa rasmi. Wakenya wakihimizwa kujibidisha katika kutoa damu. Waziri Kagwe pia amewapongeza Wakenya ambao wametoa damu mara nyingi nchini, ikiwemo Kennedy Sanya ambaye ametoa damu mara 95 na Aisha Dafala aliyetoa damu mara 67 kufikia leo. Kazugunga, runinga ya Citizen, Nairobi.